Flood victims in Tana River County are living in sorry state of affairs at their internal displaced camps following poor hygiene conditions and lack of health facilities. The nearest health facility is over 50 kilometers away along the road, which the roads are completely impassable. There is fear of cholera outbreak in the camps. Close to 48,000 people have been displaced by the floods in Tana River County. Take a look. Kwa sisi wa mama tumeumia vibaya. Ile ukulima yetu zote zimeenda na maji na mkao hatuna mali ya kukaa mmejionea nyinyi wenyewe. Tunaishi hivi. Usiku ni umbu, mchana kuna siafu inatusumbua hatushindi, hatupumui. National government na county government tunashangaa kwa nini hawa watu kama hawa wameteseka. Leo wiki ya pili wako hapa hakuna msaada aina yote walipata kutoka hii kitongoza serikali. Hata neti mshowe, lakini watu wanalala bila neti. Na tunavyosema hapa kwamba hawa kazi ni wakulima hodari sana. Katika maeneo sahihi takriban ekari 1500 ya mahindi imesombwa na maji. Watermelon, tomato ambayo kwamba zamani wanapeleka sokoni wakauza, wakapata mapato ya kupeleka watoto fees na wakajimudu, hizo zote zimebebwa na maji. Maji yote nyumbani hiko maji. Alafu natoka hapa. Haiko nyingi nyoka. Sisi iko shida sana. Hakuna nyumbani, hakuna kila yeyote, hakuna chakula. Sisi iko shida sana. Kwa hivyo kuna shida kubwa sana hii kambi wa mama, watu wametoka Lango Kareu, Wardei na area hii yote wako na shida sana hapa. Madiona masachifu hawatembelei hii watu. Dio hatumuoni, DC hatumuoni, chakula imesemekana rice hatuoni. Hawa watu wako na shida kwa hivyo Red Cross afadhali waje wasaidie hii watu, chakula DC hatuoni. Na Office of the President nimesema kila mtu atapewa chakula. Na hiyo hatuoni, kuna chakula ya wazee, kuna chakula ya walemavu, kuna chakula mayatima, kuna chakula ya wasiojiweza, hiyo pia hatuoni. From